Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninakufundisha namna ya kumtibu mwenye maradhi ya kulala usiku akawa anasaga meno ama ananung'unika. Kuna baadhi ya watu wanapolala usiku, yuko katika usingizi, maskini amelala, unamsikia ananung'unika sana au unamsikia anasaga meno sana. Hili linaweza likatokea kwa mtu mzima ama hili linaweza likatokea kwa watoto, lakini mara nyingi sana hali hii inakuta baadhi ya watoto. Unaona, mtoto anapolala anakuwa anasaga sana meno, mtoto anapolala anasaga mno meno ama ananung'unika. Wakati mwingine unaweza ukamsikia hata mume wako anapokuwa amelala anasaga meno, ama mke wako unamsikia amelala anasaga meno ama ananung'unika. Kwa watu wazima mara nyingi inakuwa ni kunung'unika, unamsikia mtu amelala ananung'unika. Sasa watu wengi hawafahamu kuwa hizi ni moja katika alama za wazi kabisa juu ya mtu aliyesibiwa na hasadi. Hasadi ndio inaopelekea kwa asilimia kubwa kabisa mtu anapolala usiku anakuwa ananung'unika na kusaga meno kupita kiasi. Ukiona hali hii kwa mwenzako, basi fahamu ya kuwa huyo tayari hasadi imeshampata na imemuingia sawasawa katika mwili wake. Lakini usikate tamaa, nataka nikufundishe moja katika njia bora kabisa unazoweza kujitibu. Kama wewe ndio mwathirika wa haya, ama ndugu yako ama mtoto wako ni mwathirika wa haya, basi unaweza ukamtibu kupitia njia hii. Ndugu yangu, kuna kiungo kimoja cha mboga tunakitumia kuunga kwenye mboga ama kuunga kwenye chakula pia vile vile. Kiungo hichi kinaitwa nazi. Watu wengi hawajui kama nazi ina maajabu makubwa kabisa katika kutibu hasadi na katika kuiondosha hasadi na katika kuusafisha mwili. Sisi tumezoea kuwa nazi zinatumiwa na waganga wa kienyeji katika kuvunja njia panda, ikishakuwa imeandikwa na ghasia. Leo mimi nataka nikufundishe kuwa nazi ina uwezo wa kutibu maradhi ya hasadi, especially hii hali inayomkuta mtu wa kunung'unika usiku, na mtu anakuwa anaweweseka usiku, na mtu anakuwa anasaga meno kupita kiasi usiku. Sasa vipi utafanya? Sikiliza nikwambie. Tafuta nazi zako 3 zilizokomaa, zile nazi kavu zilizokomaa. Alafu zile nazi utakapokuwa umezipata zile nazi, zinauzwa hata madukani. Unaenda dukani, magengeni anasema. Kwa hiyo sisi tunaita magenge. Unaenda kwenye genge, unanunua nazi zako hizo 3. Ukishazipata zile nazi usizivunje, zikwangue, yani ziparue. Unaziparua zile nazi zote, unaparua zote kama vile mganga wa kienyeji anavyofanyaga kutaka kwenda kuvunja njia panda. Sasa sisi shida yetu sio ile nazi ulioiparua. Sisi shida yetu ni ya vile ulivyoviparua vile. Umeelewa vizuri? Unapokuwa umeiparua ile nazi, kuna vile ule unga unaotoka ulioparua ule, sasa ndio dawa kubwa kabisa na ina siri kubwa ya kumtibu mtu maradhi ya hasadi. Wengi wetu huwa hatujui hili na hatufahamu. Leo ninakufahamisha ile insha Allah jalla jalaluhu, ukaitumie hii njia itakusaidia. Sasa hizi nazi zote unazikwangua vizuri kabisa. Unazikwangua nazi hizi zote vizuri kabisa. Ukisha zikwangua hizi nazi, ule unga wake uliokwangua, umeelewa? Ule unga wake uliokwangua unausaga vizuri, unausaga, unazidilia kusaga mpaka unakuwa laini kabisa. Ule unga unakuwa laini kabisa. Utakapokuwa umeshausaga ule unga na unga umekuwa laini, ule unga sasa unafanya kitu hichi kimoja. Unachukua mafuta ya zaituni. Ukishachukua mafuta ya zaituni, unachota kijiko kimoja cha ule unga, unatia katika mafuta ya zaituni. Unga mwingine utakuwa umebakia. Kwa hiyo utakuwa na mafuta ya zaituni yaliyochanganywa, unga uliokwangua katika magamba ya ile nazi. Zile nazi hatuna mpango nazo tena. Shida yetu sisi ni ile. Tumeshaipata, umeisaga vizuri, imekuwa unga laini, unachanganya na mafuta ya zaituni. Ukishanganya mafuta ya zaituni, unatakiwa uyasomee yale mafuta ya zaituni. Ayatul Kursi 7, Qul a'udhu birabbil falaq 7, Qul a'udhu birabbin nasi 7. Alafu kuna hii dua nyepesi watu wengi mnaijua, nao pia unaisoma. Inasema hivi: Allahumma ya rabban nas idhhabil bas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Ni dua maarufu, wengi tunaijua. Allahumma ya rabban nas idhhabil bas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Hii sasa nayo pia unaisoma mara 7 kadhalika vile vile. Alafu baada hapo unamsalia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati unasoma unakuwa unapulizia kwenye yale mafuta. Sasa vipi utatumia? Una vitu viwili tayari hapo. Una mafuta ya zaituni ulioyachanganya ule unga uliosaga yale madude uliotoa kwenye nazi, alafu una unga mwingine umebakia uko nao pembeni. Sasa unachokifanya asubuhi na jioni, inapofika asubuhi unachota kidogo ule unga wa ile madude uliokuangua kwenye nazi, unatia katika ndoo ya maji, unavuruga ile maji yako, unaenda unakoga.
na unaogea, unaweza kuogea chooni, ukaogea bafuni, ukaogea kokote pale, unaogea haina tatizo. Unaenda unaoga. Ukishatoka kuoga tu usijifute yale maji usijifute, unachukua yale mafuta sasa yako, unayachikicha vizuri yanachanganyika, alafu unachukua yale mafuta ya zaituni, unajipaka mwili mzima kama ni wewe mwathirika. Kama wewe sio mwathirika, ni mwenzako, unamfanyia, anafanya hivyo. Kama ni mtoto wako pia mfanyie hivyo, awe anapaka mafuta na kumkogesha hizo unga zinazotokana na kuikwangua ile nazi. Hapo utaona maajabu makubwa kwa mtu anaye hasadi ya kuweweseka usiku, kusaga meno usiku, kunungunika usiku. Hii ni mujarrab sana, hasa kwa watoto, moja katika mujarrab sana. Alafu pia hii unaweza ukaitumia kama tiba namba, yani first aid, huduma ya kwanza. Ikiwa umeamka umenyolewa nywele au umeamka yani kuna wale watu ambao akiamka asubuhi kanyolewa nywele, hiyo unataka kutumia kama first aid. Chukua yale mafuta uwejipake mwili mzima kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale hata ukienda kufanya chochote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hakitakudhuru biiznillah al-karim. Hii ni moja katika njia mujarrab sana na zina matokeo makubwa sana kwa mtu aliyesibiwa na hasad na kwa mtu aliyesibiwa na kijicho. Shukran lakum wa jazakumullah khair. Salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.